naibu rais huwa zipo. Kwa hivyo huyo ni Profesa Kithure Kindiki aki salimiana tu pale na maafisa mbalimbali ambao wanahudumu katika afisi zile, akiwa ameweza kufika katika jumba hilo. Kumbuka hapo ndipo afisi zake zitakapokuwa, ama afisi za naibu wa rais ambapo huwa zipo. Lakini hii picha hii hapa sasa ni katika jumba la KICC. Tuendelee Kithi. Na so naeleza kwamba kwa sababu mgawanyiko wetu wa karibu ambao unatupa kama kielelezo cha mgawanyiko ni ukabila. Swala ni je, huyu atachukua kisiasa na atakuja tena kujaribu kukusanya mlima ili mradi kwamba aweze kuwa na kama msemaji wa mlima ambao ndio ulimfanya Gashagwa akapata shindikizo ambazo amezipata. Pili, ikawa kwamba je ana hela ili kwamba aweze kusaidia kikampeni ama kuendesha. Nadhani hana hapo, ama hajajitolea kujitokeza hivyo. Hivyo nadhani nikiambatanisha na swali ambalo nimeliuliza kwanza, rais yataka nini? Yeye yataka mtu ambaye atamsaidia. Si mtu ambaye atajipigia debe na ili hali kuna uchaguzi ambao waja. Kwa hivyo atakuwa nadhani anatafuta mambo ya uchaguzi ujao ili mradi kwamba aweze kuwa na serikali tulivu. Kidogo tu Kithi. Jumba la Harambee House liko mbali na KICC. Kwa hivyo huo ni msafara, wacha tunuite msafara wa Profesa Kindiki wakitembea kutoka jumba hilo la Harambee kuelekea katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC, ambapo hafla rasmi ya kuapishwa kwake ama kulishwa kiapo kwake kuchukua hatamu za uongozi kama naibu wa rais zitakuwa zinafanyika. Ameambatana hapo na baadhi ya viongozi serikalini na katika afisi hizo. Kwa hivyo atakuwa anafika. Kumbuka dakika zimesalia ngapi? 13 na sekunde za kuhesabu hapo, igonge saa 4 juu ya alama. Muda ulioratibiwa kikatiba kwa hafla kama hii kufanyika ni saa 4. Namuona upande wake wa kulia ni Masi Wanjao ambaye ndiye katibu katika baraza la mawaziri na vile vile mwenyekiti wa kamati ya kuapisha ama kamati ya kuapisha ama kamati itakayosimamia kuapishwa kwake kuingia katika ofisi hiyo ya naibu rais, ukipenda assumption of office of the deputy president committee, kiapo hicho. Lakini hata hivyo ataweza kuchukua akiongozwa na msajili mkuu wa mahakama Winfrida Mokaya. Punde sipunde watakuwa wanafika katika maeneo hayo. Kumbuka ni hafla ya kihistoria, hafla ambayo ndiyo inafanyika kwa mara ya kwanza na pia itaingia katika kumbukumbu za kihistoria, manake chini ya miaka mitatu katika uongozi wa serikali hii, basi kumeweza kuwa na manaibu rais wawili baada ya kwanza kubanduliwa kufuatia masuala mbalimbali yaliyosemekana kwamba hayaendi ama yanakiuka vipengee vya katiba. Kwa hivyo kuwekwa kando na wapili kuweza kuwa anapewa hatamu hizo za uongozi. Hapa ni hapo ndani ya hilo jumba, hapo ni hapo ndani ya huo uwanja wa KICC, na imani kwamba atakuwa anatokea na upande ule pale tumeona utepe mwekundu. Atakapofika basi itakuwa ni hafla yenyewe inaanza rasmi. Mwendesha ratiba ninaona hapo anajaribu kupeana maelekezo ama mwelekezo tu mbalimbali. Bendera nazo zipo hapo nyuma na vile vile kipaza sauti na zile stakabadhi ambazo atakuwa anatumia kusoma kwa kuchukua kile kiapo, kama tulivyoelezwa kwamba hii leo ni kusoma tu kwa kile kiapo kinachostahili, na ni lazima asome yale yaliyoko pale, asipunguze wala asiongeze wala asikosee, manake ina maana kubwa sana sana. Kwa hivyo pande wa nyuma pale unaona ni baadhi tu bado ya viongozi mbalimbali wakiwa wanaingia katika eneo hilo. Muda si muda hafla hiyo itakapoanza tutaweza kuvuka, lakini kukujuza ni kwamba Profesa Kithure Kindiki tayari
amesha karibia kufika ama pengine hata ameshafika katika eneo hilo la KICC kwa hafla hii ya kihistoria nchini. Kiti, sijui kama umemalizia usemi wako ama pengine ulikuwa na mawili mengine ya kumalizia. Naam, kwa hivyo nadhani